Hii majamaa. Muona hiyo video ya makara wanaingia kwa jimu njigi. Waa. Ninaoma. Ni kama movie wase. Ushona hii movie ya Navy Seals. Makara wa majuvu wenye wanaingia kwa makeje za maadui. Ilikuwa ni noma. Kama uja cheki, diyo hii. Don't shoot me. Do not shoot me. Do not shoot me. Do not shoot me. Do not shoot me in my house. Do not shoot me. Makarao walinge kwa hii keje ya Jimmy Wanjigi. Kama ni first time yako unasikia Jimmy Wanjigi, amekuwa akihantiwa na gava hizi mbili, riji mbili. Ya Uhuru Kenyatta ilienda pale Muthaiga. Anakuanga pale Muthaiga, number 44. Sasa jana maandamano ilikuwa imechacha kule CBD 88. Wase wakatokea wenye walitokea. Wase wengi wakutokea kulingana venye ilikuwa imehypiwa. Lakini inasemekana derewa Jimmy Wanjigi alikuwa na prado fulani, alikuwa anapatia na do. Ati akahepeshwa, akahepa baka kwa geti ya Jimmy Wanjigi. Wacha police boss wa Nairobi atumane. Wakaenda. Wamevua makomba. Tadang. Tadang. Wakaingia kwa keje ya Jimmy Wanjigi. Wakaingia gate. Wakajaribu kuvunja mlango ivunjiki. Ndani kulikuwa nani? Mother ya Jimmy Wanjigi na msichana wake, yani daughter wake na wife wake. Kulingana na daughter wake, ati waliingia by force, wakuwa na warrant. Sasa venye wali access the premises forcefully, wao ilikuwa tu ni kurecord na kuiti waingie. Utasikia kwa hii video wanasema usinimade, usituue, usituue, usitushoot, usitushoot. Don't shoot me. Do not shoot me. Do not shoot me. Do not shoot me. Do not shoot me in my house. Do not shoot me. Jimmy Wanjigi amekuwa kicriticize gava. Akidai zile loan zote zimekuwa zikibebwa kutoka IMF. Zijakuwa zikifika Kenya. Zimekuwa zikigawanywa before hata zifike Kenya. So wa Kenya wamekuwa kilipa taxes hakuna. Atima debts hakuna. Na taxes zenye zimeintroduciwa atinza kulipa deni. Deni hakuna kulingana na Jimmy Wanjigi. Sasa last time alikuwa kwa interview ya Lynn Ngugi pale tuko. Akadai yeye ogopi na yeye akona noma sina watu wengine ama kachagwa. Yeye amekuwa akisema noma yake ana noma mtu na mtu mwingine, akona noma na Ruto. Juu Ruto amekuwa ki introduce policies zenye zina leta wasee wakuwa overtaxed. Sasa jana ilikuwa noma yake. Unakumbuka kwa Lynn Ngugi alikuwa anasema aogopi ara kama ni amekuwa wa sponsor na hata feel vibaya akiwa sponsor. Juu kuna wasee wamekuwa kitwa Colgate za kujipaka huku kwa majenzi. Kuna wasome kuwa kitoa mask na washikwi. Kuna wasome kuwa kitoa maji na washikwi. Yeye akiwa sponsor, noma iko wapi? There's nothing we have not been through. Who will have brought to arrest me? For doing what? Funding Gen Z? Oh my God, aje kama jana. That is nonsense. I can fund. I have, in fact, when it began, I gave money towards people who are being arrested. Right? And I was very public about it.
right? I sent a little money for people who needed bail. Okay? Anybody, in fact, many people are funding. They are funding water. They are funding toothpaste for tear gas. Yes. Right? I know people who've donated blood. I even went to give blood. They told me I'm too old to give blood. I'm over 50 years old. They can't take my blood. Mm-hmm. People are giving their blood. Yeah, masks. Kwani, is it illegal? In fact, if I had all the money, I would give them money to go out there and do it. Like yesterday. Why not? Yes. How many people are there? If I could pay them 10,000 shillings each to go out and do it, I would do it. Yes. What's wrong with it? It is in our constitution. Yes. So what is it? Nisi Nashida, if you want to come and ask me for funding, I'll ask you why you're asking an illegality. Get the hell out of my office or my home, wherever you are. If they think I'm funding, what is the crime? Arrest me for what? Come like yesterday. Kujeni kama jana. There's nothing you have not been through. Who, William Ruto, arrest me for doing what? Funding Gen Z. Oh my God. Aje kama jana. That is nonsense. This man is a man who should be worrying about his exit. All right? His exit, Lynn, he is choosing. When you are killing people, you are choosing your exit. How it is going to be. He's choosing every day how his exit is going to be. All right? Because for every child you are killing, there is a mother crying. And I can tell you, in all my history, the tears of a mother on their child and the curses that come from that, you will see dust you've never seen. He's choosing his exit, but going, he's going. I also believe he will go before the next general election. I don't know why people are talking about him. No, he will not. I do not see 2027. I do not. In the next few months, he will not even have a budget. All right. Yeah, I want to see how he's going to operate. Yes. Let him now come with a new budget. Let us see and try and even a new finance bill. Because he's going to come to a stage. You know how you see governments close in the US, that Congress has not approved the budget, so government is going to close the next day. You're in Akuja. All right? It's coming. And it's going to be a very interesting thing that you're going to see. And I want to see how he survives that. Because he definitely cannot lead. All right? This is a man who's going. When you're killing kids, you are gone. There's nothing here. Like yesterday. How do you manage a crisis with killing kids? It's done. You actually think it's going to last to 2027? No, these are extraordinary times. Extraordinary moments. Embrace this time in our history. It's a fantastic period. You're going to see a change you cannot believe. And we're wiping off what should have been wiped off when these guys got to power in 2013. They refused. They decided to bring old things into governance. They should have wiped it out. They didn't get the chance. Mm-hmm. Now it's being done for them. Martha Karua, Eugene Wamalwa, na lawyer wa Jimmy Wanjigi, ndio walikuwa my first time. Wani ni watu wa kwanza kuenda kuvisit kejea Jimmy Wanjigi. Walipofika pale, walishangaa sana. Venye waliona keja imeharibiwa, venye makarao walikuwa wanapita na hizo mamlango na kubomoa. Yeah, kulingana na Martha Karua, anasema polisi wenye walipata huko ni over 50 policemen. Yeah, wamevaa compact na wana magun. Polisi wameingia kwa hii nyumba na ikawa imetangazwa na runinga. Wameingia na kuvunja mlango. Tumeamkia hiyo habari. Sasa asubuhi ya leo tukaambatana na Secretary General wangu ambaye ako hapa Asha, deputy wangu Kabala, na tulikuwa na Eugene Wamalwa lakini ashaondoka. Tukaja kuona ni nini inaendelea kwa mwenzetu bwana Jimmy Wanjigi. Na tulijua tayari wakili Willis Otieno ako hapa. Na tumekuta hii mlango imevunjwa. Msako ilifanywa mara mbili. Kuna ile first time walikuja wakabomoa. Na wakaribu kila kitu, wakaenda kwa masters huko juu, na kusaka kenye walikuwa wanasaka. Then wakarudi usiku saa 8. Wakarudi tena, wakabeba matenje, ma iPhone, na walifanya msako mara ya kwanza ndio tumeambiwa, na wakaja usiku wa 8 msako wa pili.
hawataki kuendelea kushinda hapo, sababu familia iko na ndio wako na ujumbe kikamilifu. Kulingana na Martha Karua, polisi wakufuata sheria juu walikuwa wanafaenda kotini wakamna warrant ya kushika hii familia ama Njimi wa Njigi ama kusacha hii keja. Lakini niseme ni kinyume cha sheria, wangeenda kotini wapate warrant na wangekuja kwa taratibu za kisheria. Nikiingia hapa, maafisa wale walikuwa kwa hili boma walikuwa zaidi ya 50. Tulipoingia wakaanza kutoka moja kwa moja. Sasa ni wachache wako kwa nyumba, lakini hata hungeweza kupita kila mahali, ilijaa polisi, stani polisi. Si first time ya hii keja ama Njimi wa Njigi kukua raided. Unakumbuka time ya Uhuru, unye alikuwa na hasira na huyo jamaa na akamfuata, sijui ni nini noma na Njimi wa Njigi na hizi gava. Huyo jamaa anajua kuliko sisi ama ni vipi? Njimi wa Njigi ni bilionea na story za gava, governance na do, anajua. Sijui ni nini hiyo inafanyanga kuraided more often. 7 years ago, they looked for me in this house, they couldn't find me. Even now, you look for me in this house, you'll not find me. So please, usijaribu tena. You're wasting your time. Yeah? If you want me, it's a simple summons, and I'll appear where you want me. Stop looking for me in this house. You'll never find me. Never. Please. This is your jinga. You were not born yesterday. Njimi wa Njigi, ambaye ako hiding, kupitia lawyer wake, this morning, wamefile case pale High Court. Naika mgrant asiarestiwe. Kupitia Justice Bahati Mwamuye, imesema ni unconstitutional kuarrest Njimi wa Njigi.